Kwa hiyo sisi wale tulikuwako, lakini tutakuja na tutakuwako. Hotele imelebea rikuru akuje potonori na atamunta angona. Hiyo ndio sababu tena adahona liyayo mamuta anabea launa abea atama abea malakabana atama yenaki akuja lulum apelo mwari woyai kela kia mwari kini kirai nikariko alaka munga mwana wala nikuni na kuleu ya mama bayrama na jiere kila ituan yakara siyemu keng anyeji ya mwiki mbetila mwana siyemu niyo yelo siyemu keng emi siyesu anakitu na pasi kuwaru kwa loka takari hatu loka kwa nyakati cheng loka alongwana ukubil eni fakta nubi ya pisi pisi ya wani moroto toto wani isiolo toto wani sipopot atumit kwa nyasumit ayakara kwa wani ya makari ikwene ya jete anbako kona atujue ya kwa nikiyo damu nipore ya kwa nikiyo nipore wale wamepata nafasi waongoze. Ela uni ngamgani? Ela ngamgani? Nyai. Nyai. Ela alaba apoto puta kila topoto. Ani hata uni. Sumonga na kijio. Ori hai. Lakini hata kia ni mongkoro kwa la central. Nika luto manu. Kena kati ya dhamu. Mamuta na kwe igeni. Mamuta na kwe hako kiai. Mamuta na kwe hato. Atar. Mamuta na kwe hanga ten. Nikule hendo. Adipa ispunata kia ni mwini. Ela hunosi. Oki dai. Ewangi dai, ewangi dai, mana bala kan mungkin ni kita ada no, ada lagi ni, bala sebiwe, ada lagi ewangi dai, hey, so ada yang heavyweight, heavyweight ya, ada yang heavyweight boxing, ada heavyweight, ni kita nak guna, ada heavyweight, ni aja lagi nak guna kan, aja lagi nak guna kan ni aja lagi. Ewe ono jawa mwezi wolo. Otele alaya inyo. Anyway, alaya inyo. Anyway, sasa ayyakari akulo. Ni atamari ya pum. Kukungo kini jikori ya. Anyo. Arina ye. Wana asifime. Kwa hivya ketaki. Emori kile lewa nyakata apayi. Agwana wala karamakina nangana potikari. Eche natia kafana iti. Na kwa longo, elimuni ya kuraiti. Anajisawa paka ketangasa, ketangasa, ketangasa. Shaba aluza na hibuja kwa ni? Bala gamba na hii. Ya huru mamu nukulo hivyeni. Atama nganyana. Etangalacha, herganyana. Hanyaracha, herganyana. Uli hai. Tasa nyikukumbata. Ala, akwe ayamu. Akwe akazi kwek. Akazi kwek. Mwana asipiwe. Akwe ayamu, abukenyo. Abukenyo. Bebe ni kimazana kuongea yani akana na mwai yani akanga lakini tuani akuika bisa nika wengi ayo wana mdebe arena potika haba apulema la potika na kwa bebe ayo ni lukua na akilisha na kwa mekwe prema school ya loro ale lukua ilipo iwetu ule prema ayo lukua la ukumwa Lagi di yote, ni pum. Mama angkara jadi kenyang gampana. Ada yang mengkuit. Lagi ni ada yang mungkin berpungut katai berani. Ni ada yang betul lihat dia ada lagi kita kau. No. Ni ada macam yang gampana ni ada kaya. Aku dah lukisel. Ada lukisel terukan. Ni ada aku dah no. Ada no terukan. Ni ketua ni kini jalur dua rapun. Hasil kerja aku dah wadah. Namuai walau dua tata kapura, namuai kapolo ima tata kapura, nabin walau dua tata kapura, nabin kapeka alor tata kapura. Ini yang kita tuan tata kapura. Ibu walau kita tuan kain,
Haya, haya. Nino wale ruwa hapa na wazazi wei.